So nikashuka. By the time nashuka kwenye gari yangu, na yule alinigonga naye akawa ameshuka. So we met at the point where our cars had hit. And then akanisalimu, mambo, nikaambia poa. Nikaambia wewe umenigonga, akasema ya. But we can talk about it. Sasa ili tusiweke foleni, please naomba tuende pale mbele kwenye jengo lile. Ile jengo ambalo zamani palikuwa na EFM radio. Pale kwa nje pale pana sehemu kubwa tu. Let's go pale to park gari pale and then we shall talk this. Nikamwambia sawa. So me came back to my car, nikapaika gari pale na yeye akaja kwa nyuma akaliweka pale. Kwa tukawa tumepark. Then nikashuka na yeye akashuka. Tukaja sasa kuangalia because wakati nimeshuka mara ya kwanza bado magari yalikuwa hivi. So I could not know to what extent ameniumiza or something. Sasa tulivyokuwa tumeenda pale kwenye ile jengo ambalo lilikuwa na EFM zamani, ndio nikapata chance nzuri ya kuona the impact ya hiyo kugonga.